kutumia mwezi ujao mwezi wa 10 vizuri, ambapo wana usalama mtandaoni duniani kote utumia mwezi huo maarufu kama Cyber Security Awareness Month kukuza uelewa na ufahamu kwa jamii juu ya matumizi salama mitandao. Hili linakuja baada ya kuripotiwa shambulizi la kimtandao lililopelekea wizi wa taarifa muhimu za kampuni ya Deloitte ya nchini Marekani, ambapo wamethibitisha kuibiwa kwa taarifa za wateja wake Jumatatu wiki hii ya tarehe 25. Yusuf Kileo, mtaalamu wa usalama mtandao na uchunguzi wa makosa dijitali, ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa wanatehama wa nchi za Afrika, anafafanua zaidi kuhusiana na swala hilo. Mwezi wa 10 ni mwezi muhimu sana kwa wanaosalama mitandao duniani kote, kwa sababu ndio mwezi ambao huwa unatumika vizuri kukuza uelewa na ufahamu kwa jamii kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kubaki salama katika mitandao katika wakati wanapotumia mitandao. Ni mwezi ambao tunauita Cyber Security Awareness Month, ambapo kwa takriban siku zote 30 kunakuwa na events au matukio mbalimbali yenye kuendana na ratiba maalum yenye lengo au menyenia ya kukuza uelewa wa matumizi salama ya mitandao. Mwezi wa 10 tunatoa wito kwa mataifa pamoja na makampuni mbalimbali kuweza kutumia vizuri ili kuweza kukuza uelewa na ufahamu kwa watu wake, ili tuweze kuwa na mataifa salama kimtandao. Kwa sababu tunaamini elimu ya uelewa inapotolewa vizuri na watu wakaifuata, kuna chances kubwa ya kupunguza uhalifu mitandao katika mataifa yetu. Hivyo basi mimi natoa wito kwa Tanzania kuweza kutumia mwezi huu vizuri kupitia makampuni na mashirika mbalimbali ili waweze kukuza uelewa kwa watu wake. Tayari tumeweza kuona matukio kadhaa yameanza kujitokeza, ikiwa ni pamoja na tukio lililoripotiwa siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi huu wa 9 kwamba kampuni ya Deloitte, ambayo ni miongoni mwa kampuni kubwa 4 duniani za masuala ya audit, ikiwa imekuwa ni mwathirika pia wa mashambulizi ya kimtandao. Hii kwetu tunaita wake up call, kwa sababu kila mtu, kama hujawa victim leo utakuwa victim kesho. Kama hujawa mwathirika leo na mashambulizi ya kimtandao, basi utakuwa mwathirika kesho. Hivyo basi ni muhimu panapotokea fursa kama hizi za kutumia huu mwezi wa 10 ama Cyber Security Awareness Month kupitia ratiba mbalimbali ambazo kwa zinatolewa zinazofuatwa na mataifa mengi duniani, basi utumike vizuri. Kwa hiyo natoa wito kwa watu wetu tuweze kuangalia hili, tulitazame kwa makini na tuweze kulifanyia kazi ili tuangalie mustakabali wa taifa na makampuni yetu unaendaje katika matumizi ya mitandao, kwa sababu tunaamini kwamba matumizi mazuri ya kimtandao au mitandao iko pale ili kuleta manufaa kwetu na wala si kuvuruga ama kuleta mtafaruku katika matumizi hayo ama katika wakati wa matumizi hayo ya mitandao. Ni Yusuf Kileo, mtaalamu wa usalama mtandao na uchunguzi wa makosa ya dijitali, ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa wanatehama wa nchi za Afrika, akifafanua zaidi kuhusiana na mwezi ujao mwezi wa 10 kuelezwa kwamba ni maarufu kwa jina la Cyber Security Awareness Month kuhusiana na masuala ya mitandao. Kwa hiyo makampuni yote yawe makini katika uhalifu wa mitandao.